Uwa, uja niwape story moja hii. Ukipewa namba na mwanao, isave. Ukipewa namba na mwanao, isave. Siku moja nilimpa namba mwanangu mmoja. Nikaja kumtafuta siku ya saba. Baada ya ile siku niliompa namba yangu, nikamchatisha. Inakuwaje? Akasema fresh. Ila we nani? Ah. Nikajiuliza moyoni, ina maana wa kushevu namba? Nikasema fresh. Basi tutajipata tu atola hela. Fresh. Acha nikakumbuka SMS zangu zimeisha usiku saa 6 za wiki na dakika zinaisha. Nikasema huyu lazima nimkomeshe. Kwa nini hajasave namba yangu? Yeye anajikuta nani? Tumechati. Nikasema mimi ni Anita. Ninasoma shule moja, kuna Geita, kuna shule inaitwa Lunze Sekondari. Akaniuliza Anita yupi? Nasoma form 2. Ah. Namba yangu umepata wapi? Namba yangu, namba yako amenipa Doto. Kuna rafiki yako yule mfupi anaitwa Doto ndo amenipatia namba yako. Siku moja nilikuona unafanya kazi sehemu fulani kwenye duka, kwa hiyo nika nimemwomba namba yako, nimekupenda. Mimi kwa sababu sinajua yule huwa ni malaya ovyo. Kwa nini kwa nimempiga kwenye mshono? Nimechati. Sasa baada ya pale kwa na chakile nipo geto. Nikaja nikatoka sasa nikaenda kwa Muni, maana ni rafiki yangu kazini kwake. Akaniuliza sinajua mchongo ni wangu. Akaniuliza wewe inakwaje fresh? Unamjua Anita? Sikutaka kukubali pale nikasema Anita yupi? Aicha amesema anasoma form 2. Ah, yule Anita sema amefunga sasa hivi ni likizo form 2, yule ameenda Mwanza. Kweli yeye anamjua Mola. Yukoje? Nikamwambia oa. Mwanangu yule ni bonge ya pisi moja. Moja kali mwanangu. Oa umeotea bingo. Sema ndio hivyo tu, yani imefunga imeenda Mwanza likizo. Damu ni wangu akasema oa, yani kama ni kweli mwanangu, mimi nitaenda kuishi kwenye vitu vizuri. Mimi namjua si yule malaya. Namjua kabisa kwamba muuni wangu alazaji damu. Kwa hiyo nikawa nimpiga pale kwenye mshuku, nia yangu mimi ni mkomeshi. Kwa nini asisevu namba yangu? Kwa nini asisevu? Haya, tumeishi. Sasa akawa ameniacha kama distance ya mita 7 kama pale nilipokuwa nimekaa. Nikawa na chat naye pale. Mambo ana reply poa. Uko wapi? Na kama nimekaa sehemu moja hivi nimepoa. Sasa nikawa nikichaki ananiangalia sasa kama asije kama amegundua kama namcheza mchezo. Nikichaki naficha simu namuangalia kabisa, naona kama anachaki ana reply mbona. Na chaki mara akinipigia simu na ikata afu namwambia nipo sehemu babangu sitaki ajua nina simu. Unaona? Kwa mimi nimekuja na simu huko lakini wazazi wangu hawajui kuwa nina simu. Nipo napika, nitakucheki baadaye. Na mimi kweli nikapoa nini? Akaja anacheka ujinga. Si unajua vile? Mimi nasema wewe lazima nikukomeshe kwa sababu usisevu namba yangu kwa babake. Unaona? Tumeishi. Unacheki mpaka usiku mwanangu. Yale chati za kike si unajua? Chati za kike na chati. Nikawa namwambiaje? SMS mimi zinaisha. Afu nataka niongee mengi na wewe. Umeona? Kama zinaisha, fanya namna. Umeona? Akasema fresh lakini pokea simu nisikie sauti yako. Nikasema sije mwanangu akagundua ni sauti yangu mwanangu hapa nikajanika. Nikakandiwa. Sikupokea. Anapiga na sikupokea. Niko na baba. Umeona sasa? Amepiga sana simu. Mpaka saa 7 sipokei. Anapiga mpaka namba nyingine nisipokei. Akaona hapa kweli sasa hapa amefeli. Mimi namsisitizia tuma vocha jamani. Jamani anajifanya kama vile kika kigumu aelewe. Mimi sinajua ni mwanaume mwenzangu watu lazio kaza tunajuana. Kaza tu. Acha kile zikaisha sasa hiyo kweli. Nikasema sasa huyu.
hata tuma sana naweka vocha anakuja kuifidia huyo. Nikaweka vocha ya jero. Kesho yake sasa. Tumechati we. Nikienda kazini, yani nachati huko namwangalia. Nachati kabisa namwangalia ni ashtuki, yani hakikisha yani ashtuki chochote. Nampamba kabisa nakuja sijui kijao ni nini, likizo ni nini. Akija kwangu akiniuliza mle yani mle kwenye pini. Kwamba bwana huo demu, we acha tu mwanangu. Mimi mwenyewe nimemshawishi demu niwe naye amegoma. Sema sijui nini, sinajua zile. Demu yani muuni anaweka uaminifu anaona hapa lazima yani akija tu demu lazima nipite naye. Mimi nasema wewe lazima uyakanyage. Hiyo siku nilimkomalia tumevocha. Mida saa moja usiku. Buku jero ya. Nikasema umekwisha. Nikaunga chapu la buku jero. Nilivyounga tu nikaanza kudray sasa, kudray kupokea simu, kudray kujibu message, kudray. Niko na baba sijui ni mambo kibaa. Tuko tunasali, si unajua ile. Mimi sijui ni nini, fresh kawa hivyo. Sasa siku moja sijui kwa niko naweka movie. Akanipigia kwenye simu yangu, sasa si unajua kwa tunatumia visaswadu. Akanipigia. Nikakata, nikaenda kuna niliku kuweka kwenye nani magic voice. Nimwambia subiri ninapokea, nipo sehemu mbaya. Akapiga tena, alipopiga nikapokea. Halo. Takasikia sauti ya mwanaume. Oa wewe doi wewe. Nimeshakugundua wako. Oa wewe. Ngoja uje ofisini nikuoneshe mwana. Ngoja uje ofisini uone. Mwanangu, nikaenda nikamwambia mwanangu, mimi nimekupa namba safe. Sio mimi nakupa namba na kunaangalia kama zile maua ya Pasaka, sio ya Valentine. Save namba. Kwa hiyo kwa nimemkomesha vubukujeru. Maabu tu nilimhurumia kwa baba babake.